watoto wazuri. Leo katika mji wa Elimika mtajifunza tabia njema ya kusalimiana. Hapa! Rusha hapa! Yoko! Nirushie! Rusha hapa! Waruko! Waruko nirushie! Rusha hapa! Nirushie! Rusha hapa! Utaenda kukota mwenyewe sasa. Lucas, uende tupo karibu nao. Watoto wazuri, njoni hapa. Njoni wajukuu zangu. Hivi unamjua huyu babu? Hata mimi simjui. Sijui anataka kutuambia nini. Labda anataka kutufundisha jambo. Babu! unataka kuambia nini rafiki zangu? Luko. Hata wao ni rafiki zangu. Kumbe babu yake Luko. Sasa twendeni pale. Nataka niwafundishe jambo. Twendeni msiri wasiwasi. Nafikiri kuna jambo zuri anataka kutufundisha. Hata mimi nafikiria hivyo hivyo. Niwaulize swali watoto wazuri. Eh. Nani anaweza kusema nataka kuambia jambo gani? Wataka kutusimulia hadithi. Hadithi, katuletea zawadi huyo. Najua mnapenda hadithi na zawadi. Lakini nimewaita hapa, nataka kuwafundisha jambo zuri sana. Jambo lenyewe ni tabia njema ya kusalimia wakubwa na wadogo. Ah, atukumsalimia pale uwanjani. Mmegundua eh? Babu tusamee. Kweli babu tusamee. Sijakasirika. Ndio maana nimeamua kuwafundisha jinsi ya kusalimia. Manake mimi napenda sana mnavocheza. Sasa nikapita uwanjani pale nikasimama kuangalia, hakuna hata mmoja aliyenijali. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka kuja kunisalimia. Nitaanza kuwafundisha namna ya kusalimia wakubwa. Nisikizeni kwa makini Sawa babu. Halafu mnajua wimbo wa kusalimiana. Sasa tuanze kuimba ule wimbo kwanza. Afu tutaendelea. Tuanze basi jamani. Tuamkapo asubuhi, tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tuamkapo asubuhi, tuwasalimu wazazi. Shikamoo baba, shikamoo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Toto mwema usalimu watu barabarani. Shikamo baba, shikamo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Toto mwema usalimu watu barabarani. Shikamo baba, shikamo mama, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamo mwalimu, shikamo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Tunapokwenda shuleni tuwasalimu walimu. Shikamo mwalimu, shikamo mwalimu, hiyo ndiyo tabia njema. Mmeimba vizuri sana. Sasa katika huo wimbo mmejifunza nini? Tumejifunza kuwasalimu wazazi na walimu ni tabia njema. Safi kabisa. Sasa nisikilizeni kwa makini niwaeleze namna ya kusalimia wakubwa. Kwa kawaida tunapoamka asubuhi au mnapokutana na mtu aliyewazidi umri, wakati wote ule lazima kumwamkia kwa kusema shikamoo. Umeelewa eh? Ndio babu. Labda niwaulize swali. Mnafikiri watu hao wakubwa ni kama nani? Watu wakubwa ni baba na mama. Kweli, kweli, kweli. Ehe. Hivi ukikutana na mtu mzima kama vile baba yako, mama yako, bibi yako au babu yako, hupasi kumwamkia shikamo? Tunatakiwa kumwamkia shikamo. Wewe sio shikamo, shikamo. sawa kabisa. Halafu mnajua sana nyinyi watoto. Unapaswa kumsalimia shikamo mtu yoyote aliyekuzidi umri. Tumeelewana eh? Ndio babu. Ukisha mwamkia mtu mzima atakujibu vipi? Marhaba. Naye atakuuliza, "Hujambo?"
Sijambo. Wewe utasema sijambo kama uko peke yako. Mtasema hatujambo kama mko wengi. Najua mmenielewa. Tumekuelewa. Asante babu. Tumekuelewa. Sasa endeleeni na mchezo, sawa eh? Haya. Lakini katufundisha tabia nzuri. Anataka tuwe watu wenye tabia njema. Unajua watu wazuri wanaanza tokea wakiwa watoto. Luko! Luko! Naam. Usichelewe kurudi nyumbani eh? Haya babu. Haya. Sijui babu alikasirika. Ukimwona kama mkali vile, kumbe mtu mzuri. Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.